somo siku ya leo. Daudi aliandika akiwa na hali ngumu. Alikuwa na maadui wengi, shida ilikuwa mingi. Na yeye alihitaji msaada wa haraka. Wakati mwingi mtu akifikiri msaada wa haraka, wengine wanafikiri watapata kwa mwanadamu. Wakati mwingine ukienda kwa mwanadamu utakuta hako na shida mingi sana. Hata mwenye ulifikiri hana shida utagundua hako na shida mingi. Hata ukienda kwa marafiki ukiwa na shida ya dharura, wakati mwingine hata marafiki wanaweza kukuacha. Daudi akaandika Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza peke yake nataka kusoma siku ya leo. Na akasema, "Ee Mungu, Ee Jehova, Ee Mungu uniokoe. Jehova Soruo, Ee Mungu uniokoe. Ee Bwana unisaidie." Kwa hii dunia tunahitaji msaada wa dharura. Kwa sababu sisi ni watenda dhambi, tunapokea habari ya kupotea kwa wapendwa wetu. Wakati mwingine tunakosa fedha. Wakati mwingine mwili ni mdhaifu. Tunahitaji msaada wa dharura. Na msaada wa dharura unatokana kwa Mungu ambaye tunamuomba tukisema, "Ee Mungu uniokoe." Kwa nini tunahitaji wokovu? Kwanza sisi ni wasafiri. Dunia hii sisi ni wasafiri. Na siku moja tutaondoka. Ukienda huko Western November, naacha na nyumba yangu, naenda bane, naenda, naenda. Naacha na nyumba yangu, naenda, naenda mbizani kwa. Naacha na bibi yangu, naenda, naenda, naenda. Naacha na bibi yangu, naenda, naenda mbizani. Kwa sababu tunaimba naacha na shamba yangu, naenda, naenda, naenda. Naacha na shamba yangu, naenda, mbinguni kwa Baba. Kila mtu ni msafiri. Kama ulikuwa umebakia na elfu, siku 1000 leo ikikwisha inabakia siku 999. Kwa kale nyuna wasema kecha na geta. Wewe ni msafiri. Hata wakati mwingine tunaweza fikiri ni mwingine, lakini sote ni wasafiri. Lakini iko kusafiri kuelekea pale pawili. Huko na wale ambao wanasafiri kuelekea jehanamu kila siku. Lakini tunashukuru Mungu kwa babu leo. Yeye aliamua kupokea na hata kupata ubatizo ili ampokee Yesu Kristo na abadilishe safari. Waangalikana tunaimbanga, "Humsafiri wa mbinguni umwangalie Yesu. Yesu umwangalie Yesu." Si kuangalia makanisa. Unajua shida, watu wengine wanaangalia makanisa, wengine wanaenda mpaka Nakuru. Lakini ukimuona Yesu, wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Ninaomba Mungu akusaidie ya kwamba, "Ee Mungu akuokoe ili uwe msafiri wa kwenda mbinguni." Na kila siku tusafiri kwa kuomba, kwa kutubu, kwa kusameana, tusafiri kwenda mbinguni. Waanglikana hakuna siku tunakosa kutaja sala ya Bwana. Hata leo tuliomba. Nasema, "Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu." Kama vile sijasamea huyu nakaa karibu na yebu, angalia unakaa karibu na nani. Unajua wakati mwingine hata mzee na mama wanakosa kusameana, lakini tunaendelea kubatiza watoto, sindio? Lakini kama bado unaishi dunia hii, kitu kubwa ambacho nataka kusema, kama unaishi dunia hii, Mungu atusaidie tusameane kila siku na tusafiri kwenda mbinguni. Usibebe mtu. Biblia inasema jua ikiteremka, samee. Kama bado Mungu anatupa nafasi ya kuishi, tusameane. Si kusameana, tupendane na tushikane mkono. Tusimame pamoja na mama huyu wa jamii hii. Tusimame pamoja na kui na jamii. Hata kesho
upendo uonekane wakati tunakuja kulete harambe na shughuli za jamii hii. Ingawa mimi naenda kurudi kufunza shule, lakini hata Mungu akifungua njia, hata Wednesday inaweza kuwa hapa kuonesha tuko pamoja, sisi wote ni wasafiri, tusaidiane katika hii safari ya kwenda mbinguni. Ndio kusikoi ili dhambi isinitawale. Nataka kusema dhambi kwa hii dunia inatawala watu. Si Wanandi, sisi wa support. Hiko kitu ambacho inatusumbua kushinda yote. Egule maje. Shagi. Ukipata msabu utajawai omba, onja pombe, niite tushukuru Mungu. Kwa sababu si mimi sijawai ona hata mimi. Kia iye maje. Kwa kangarade. Changaino. Buza. Nata nilikuwa naongeza na ile ingine naitwa taba nyogo, yani inaitwaje? Inaitwaje ile ingine? Ile yenyewe. Mtu akivuta unaona macho inatoka nje kama ya ng'ombe. Na anakula ugali korogoro mzima yote. Ukiwa bibi ya mtu kama huyo utasonga mpaka utatafuta sona moja, kwa sababu ugali wako wasamei wanakula yote. Na ukitoroka na Mungu amepanga huolewa na yeye utarudi tu. Hakuna haja ya kukimbia, wewe vumilia tu. Hiyo ndio chaguo lako. Tunaona hii ni chaguo lako, chaguo. Hata kama hako kwa hiyo wewe ndio umsaidie atoke huko. Lakini nataka kusema Mungu uniokoe ili dhambi isinitawale. Mungu aniokoe. Kila mtu anajua dhambi yake, kila mtu anajua udhaifu yake. Sisi wa support tulijua udhaifu yetu ni kukunywa pombe. Wengine kila mtu hapo na kinonda yake, wengine kinonda ni masengenyo. Unajua kwa mtu asipoongea kwa siku atakuwa mgonjwa. Hata banado atatafuta. Mwai wana mama hata anatafuta kitu yenye hakuna kwa nyumba, aende kwa jirani hajaongea. Yaani mambo inakuwa ngumu sana. Kila mtu hapo na kinonda yake. Kabla siku yako haijafika, Mungu akusaidie kinonda yako ipone. Ili uweze kurithi ufalme. Sisi ni wasafiri. Bwana asifiwe. Amen. Wengine ni marais lakini wasafiri. Mulisikia rais wa Tanzania alikuwa anaitwa John Pombe Magufuli. Rais lakini msafiri. Alienda. Kwa hivyo ni changamoto. Kintu kubali sisi ni wasafiri. Ni chungu. Agui pamoja na mama. Kupoteza mtoto. Hakuna mtu anaweza kuelewa. Hata akisema I understand. Nobody can understand. It is only God. Najua mnapitia hali ngumu. Lakini kila mtu ni msafiri. Na Mungu awatulize moyo. Jambo la pili anasema, Mungu unisaidie. Tunahitaji msaada wa Mungu. Kesho tu. Usikuwe na shida ya bili. Tunahitaji msaada wa Mungu ili hata siku hiyo tukifika ibada iende vizuri. Tunahitaji msaada wa Mungu, tupende Mungu na tuende kanisa. Nashukuru mzee ambaye nilimbatiza leo miaka 80, lakini kwa msaada wa Mungu alibatizwa. Hata yeye, wewe siku ya mwisho wakikuuliza, na vile mzee alienda akabatizwa, wewe ulikuwa wapi? Utasema ulikuwa wapi? Mungu atusaidie. Kwa msaada wa Mungu, tuende kanisani. Kwa msaada wa Mungu, afariji mama wa nyumba hii. Na hata akutane na mahitaji yake. Zaburi ya 121 inasema, anyali tulonu, bunu ano toretenyo, bunu toretenyo, Jehova, negia ikipsengwe. Hakuna msaada mwingine. Msaada unapatikana kwa Bwana. Na naomba familia ya Mungu atawapa msaada. Mambo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Na hata saa zingine Biblia inasema katika mambo yote Mungu atalete msaada. Naomba Mungu alete msaada hapa, awabariki na awainue. Yeye ni msaada wenu, afute machozi yenu na awape matumaini. Mungu wa amani awabariki. Mungu, Mungu Jehova Sorbom. Mungu uniokoe. Oh God, save me.
Oh Lord, help me quickly. Choki itoreto Jehova. Hata mimi naomba Mungu atembelee na kusaidia familia hii. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tusimame tuombe safari ya ndugu yetu. Naomba Mungu awe pamoja.